Nimefanya ziara kutoka Kasumulu mpaka Lilongwe, na njiani nimekutana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambao wanasimamia usalama wa barabarani na raia, lakini pia tumezungumza pamoja namna gani tutawezesha malori ya Tanzania na Malawi yanayokwenda Tanzania na Malawi na yanabeba mizigo ya Tanzania na Malawi yatapita bila vikwazo. Na hii ni sehemu ya mahusiano mazuri ya Tanzania na Malawi ambayo yanalenga kukuza chumi zote mbili za nchi zetu mbili. Malawi, Tanzania, oye! Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Thank you. Thank you. You have a good day. Please. Mimi nasema kwa kweli nashukuru sana kwanza kwa mheshimiwa Polepole kwa sababu kwa uwepo wake safari zetu sana Malawi. Ametusaidia sana, ametuonesha sana kwamba wenzetu tutakuwa na umoja. Japo mwana kwanza tulikuwa tunasumbuliwa sana. Lakini naona saizi kidogo imekuwa safi. Sio kidogo, imekuwa safi. Hakuna usumbufu, na tutakuwa tunaendelea na mheshimiwa na zaidi kufanya kazi zaidi hivi. Tutakuwa tunaenjoy kwa kweli, itakuwa safi kidogo. Huu jirani tutakuwa nao itakuwa ni safi kabisa. Lakini saizi tuna imani kama tunapochukua namba ya mheshimiwa, endapo kama tutakuwa tunapata tatizo lolote, tutakuwa tunapata mawasiliano ya vizuri zaidi, kiurahisi zaidi. Tutakuwa tunaenjoy sana.